nguvu, kwa uweza mwingi, unatawala mbinguni, duniani unatawala. Hakuna likushindalo, hakuna likupitalo, unatawala mbinguni, mbinguni unatawala. Unatawala Bwana, unatawala mbinguni Baba, mbinguni duniani unatawala. Kwa nguvu nyingi sana, kwa uweza mkuu. Umefunga namna gani? Huyu nimemfunga. Huyu jana anahangaika, anateseka mpaka ametoka Nakuru, mimi namhangaisha. Hai, hapana. Ametoka Nakuru leo? Hata ni jam tu. Amefika tu saizi. Hai, hapana. Mimi nimemhangaisha. Umemhangaisha? Nimeenda kwa waganga. Nimefunga maisha yake. Kwani nyinyi waganga mnafunganga watu? Mko na uwezo kweli? Umefanya nini maisha yake? Hai, nimemfunga huyu. Nimefunga nyota yake. Hajakwambia? Hajakwambia huyu. Umemfunga namna gani? Nimeenda nikafunga. Ai, kwa mchanga kwanza. Kwa? Kwa udongo. Ai, nimemfunga. Hii udongo? Udongo yao iko wapi? Iko huko Kakamega, Mias County. Udongo ndani? Ndani. Udongo ya Gagaburi ama udongo tu? Ni udongo tu. Udongo tu ya kawaida? Hapo tu karibu na nyumba yao. Nyumba yao gani? Hata shamba tunangangania, hawa watakuwa na mahali. Hawezi endelea. Hawezi kuendelea? Niliwafunga. Nimetumia pesa nikienda Uganda. Nimejaribu kuenda hata Tanzania, nimewafunga wote. Babake ni mlevi, familia yake tu inasambaratika. Nilifikiria huyu kijana atajaribu kuinua hiyo familia, lakini wapi. Nimekaza kabisa. Kijana anafanya nini? Kijana anahangaika tu na mijengo na amesoma. Amesoma mpaka wapi? Nilikaza nyota yake kabisa. Kutoka tu amalize form 4 hivi. Nyota moja ama nyota ngapi? Huyu nimemfunga mpaka kichwa, nywele makucha nimemfunga. Huyu haezi endelea. Nywele makucha? Nywele makucha. Kai. Nikamfunga. Ulipataje makucha? Akiwa mdogo tu nilimfunga. Kasema. Ulitoa hiyo makucha akiwa mdogo? Tukakata pia nywele. Unapofunga makucha inamaanisha nini? Itafanya nini maisha ya mtu? Makucha ukifunga mtu hawezi kuendelea. Yaani kunakuwa na limit. Yaani kunakuwa na limit inasema kwamba mfika wakati fulani hawezi kuendelea. Kama kuna mpango ambao Mungu amepanga hawezi. Na kichwa ulimfunga namna gani? Kichwa nimefunga akili. Anaumwa tu na kichwa kila mara. Saizi nimeshika kichwa, nini imefanyika? Saizi vonya mengia tu hapa. Amesikia moto, ninachomeka. Unachomeka? Mko wangapi? Tuko watu sita. Watu sita? Nani na nani na nani? Nyanya yake. Babu yake. Ndugu za baba. Kai, mnafunga mtu mmoja yote? Walikalia hata nyota ya baba, nyota ya familia hii. You are cowards. Mnafunga mtu mmoja hivyo? Tizi ya tumengangana. Ni kijana kuna nyota ina gani? Huyu kijana ni mtu mkubwa, mwanajeshi. Mwanajeshi? Mwanajeshi ni mtu mkubwa? Tulifunga hiyo. Mwanajeshi wa mbinguni ama ya duniani? Tulikuwa tu na hiyo kipawa yake. Na naomba, tumejaribu kumfunga haezi. Maombi yake hataisi. Alifikaje hapa, mlikuwa mnalala? Tulikuwa tu tumekula, tunakaa tu tunakula. Unakula nini? Tunakula tu ugali mchana hii. Tunakula tu ugali. Mlikuwa mnakula ugali? Amkumuona akitoka? Alitoroka tu. Hata tu kujua. Angeongea? Mungejua? Angeongea tungejua, lakini hakuomba. Alikuwa tu na imani, akaambia Mungu niwezeshe. Niwezeshe. Aki ameangaika. The right hand of God is power. Oh Jesus. The right hand of God is power. Hizo minyororo. Minyororo? Ai,
Sinakatika ama bado? Hizi minyororo zinakatika leo. Sinakatika. Hebrews 4. Unasikia namna gani? Jesus. Hebrews 4. Hata sile sama kuja. Hebrews 4. Makaburi na madongo na udongo. Hebrews 4. Eh. Anga iko namna gani? Wajua hata pesa zake. Eh. Eh, nasema mnasikiaje pande hii, pande hii, pande hii, pande hii, pande hii. Ninachomeka miguu hii. Unachomeka hiyo miguu. Mm. Kichwa yake bado mmefunga? Hiyo kichwa nimeachilia. Umeachilia namna gani? Nimefungua. Ni nyundo, ni upanga ukatao kuwili. Kuwili, kuwili. Kuwili, kuwili. Ni nyundo, ni upanga ukatao kuwili, kuwili. I shift him to where Jesus wants him to be shifted. Mm, it is finished. Mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Get out. Sungukeni yote, generational curses. Hiyo ndio generational curses. Eh, iende mpaka ishe kabisa. It is finished. Yeah. Pikieni Yesu Kristo wa Nazareti.